Ni kwa nini Mr. President anasema Saudi Arabia kuna kazi, yet our Kenyans are suffering there, yet our Kenyans wanauliwa huko, yet our Kenyans are going there to work and they are not being paid. Unapata Mkenya amechapwa na tuko, we said we have video, we have evidence. Our Kenyans are suffering in Gulf countries, especially in Saudi Arabia, Lebanon, and Iraq. Our Kenyans are suffering. And if you guys... Guys, this video I'm making, nataka ifikie Mr. President. Guys, I'm the Ivano TV. I'm a Kenyan, currently in Kenya, but I do create awareness of what is happening in Gulf countries, especially in Saudi Arabia. I've been hosting Kenyans who have worked in Gulf countries in my channel lately. But guys, the stories, they are traumatizing me. And this video, I just want it. Guys, nisaidieni if video, ifikie either Mike Sonko, Babu Owino, ama Mr. President, ama Prime Minister Musalia Mudavadi, ama Ministry of Labor or Ministry of Foreign Affairs. And also, Kenyan Embassy in Saudi Arabia. Guys, I've done a lot of shows. Na mtu akiniitia show, anakuanga na video ingine yake kando. And guys, I'm telling you, Wakenya wamekua tortured in Saudi Arabia. Kuna Wakenya wenye wanauliwa Saudi Arabia na wanarushwa kwa desert. Na kama nadanganya, mtu akuja aseme nadanganya. Kuna Wakenya wenye wanaenda kufanya kazi Saudi Arabia, na si eti hii video nafanya kuuzia Wakenya uoga. Sio Wakenya wote. Guys, please, don't misquote me. Sio wa Kenya wote wenye wanafanyiwa hivyo. Na I have, hata sahi Mr. President akiniitisha victims, wenye wamerudi Kenya wakiwa viwete, wenye wamerudi Kenya wakiwa mentally tortured, wenye wamerudi Kenya wakiwa wajalipwa, wenye wamerudi Kenya wakiwa wagonjwa, ni am able to bring all those victims. Hata kama ataniambia niwalete sahi, mimi I'm ready guys. It's just a matter of saying hello. Guys, mtu akitoka hapa Kenya, anakuanga na ofisi na ni ofisi na mpelekanga Saudi Arabia. Allow me just to discuss about Saudi Arabia peke yake. Mtu anatoka hapa na agent, anampeleka Saudi Arabia. Saudi Arabia pia kuna kuanga na agents ingine. Mtu anaenda maybe anachukuliwa kwa airport ama anachukuliwa kwa nini? Kwa ofisi ya huko Saudi Arabia. Lakini guys, kuna kitu moja nataka kuambia leo. Mukitaka kuniua mimi muniue. Wakenya wetu wataendelea na kupotelea Saudi Arabia. Wakenya wetu wataendelea kwenda Saudi Arabia na kurudi Kenya wakiwa wenda wazimu. Like right now, there is this lady ambaye anaitwa Betty. Betty alienda Saudi Arabia na boss wake akaua mu Ethiopia, na Betty akaambiwa aende akatupe hiyo mwili, na wakabeba akiwa ameshikiwa bunduki, na wakaenda wakabeba, na hiyo story imemtocha. Na kama nadanganya, mnaweza enda kwa Citizen, mnaweza enda kwa At Kenya ndio inasaidia Betty, because she has been traumatized, she has some mental illness. Kuna msichana mwingine ambaye ni wa Migori, no, Kakamega, lakini anakaa Kayole. Huyo msichana alichapwa sana kwa ofisi na mu Uganda, wakati ambao nataka watu wajue kuna ofisi zenye ziko Saudi Arabia, wakati ambao maybe unaenda unaona vitu weird weird kwa nyumba ya Mwarabu na unasema urudishwa kwa ofisi. Ukisha rudishwa kwa ofisi, kuna wale wasichana wameajiriwa huko wa Kenya, wa Uganda, wanaenda kukuchapa wakikuuliza ni kwa nini umerudi kwa ofisi. Wanakuchapa vibaya sana, wanakuambia urudi huko kwa nyumba. Guys, nataka kuambia ukweli.
Wakenya wanachapwa kwa hizo ofisi kama nyoka. Unapata Mkenya amepewa kichapo cha ukweli, na by the time Mkenya anafika Kenya, amekuwa na mental disorders. Na kama nadanganya, kama kuna Wakenya wenye wanasema nadanganya, wa comment hapa chini kwa comment section, lakini sio Wakenya wote, they are suffering. Nimesema kuna Wakenya wengi sana wenye wako Saudi Arabia, lakini sio wote, like naweza sema quota ndio wanateseka. And mimi niko na kila video, I have all the video, and Gulf Online Media, we are so many, and we know everything, what happens in Gulf countries with our Kenyans. Kuna Wakenya, Mr. President, guys, remember I said I'm making this video for Mr. President, ama Babu Owino. Nataka mimi nikae na wao, waniambie niende nikusanya au wasichana, kwa sababu kuna wasichana sahi walirudi Kenya wako na mashida sana, hawajawahi lipo, walirudi wakiwa viwete, wengine hawaoni, waliwekwa vitu, na mimi au wasichana wako na evidence ziko, mpaka wako na mabarua za hospitali, na bado mjua kuna Wakenya wengine wenye wamedambiwa kwa hospitali za Saudi Arabia, na mjue kuna Wakenya wenye walishikwa wako police station za Saudi Arabia, na mjue kuna Wakenya wengi sana wanatesekea deportation center ya Saudi Arabia, wengi sana, na kuna mpaka wengine ni wagonjwa, wengine wako na watoto, wengine mpaka walirepiwa na Waarabu. Na kama nadanganya, guys, mkuje museme nadanganya, kuna Wakenya wenye wako huko wanateseka ile mateso ya ukweli. Unapata hata kuna Wakenya wanakufia huko na wanarushwa kwa desert. Na nikisema hii kitu, siogopi. Like right now kuna msichana ambaye ametrade sana na alikuwa kemdalala. Anaitwa Winnie Kwamboka. Winnie Kwamboka amekufa, akakuja akachukuliwa na ambulance, na mwili wake sahi as we speak uonekani mahali uliko. Na alikuwa dalala. Kuna kitu nitasema. Mimi sitakaa chini nione Wakenya wetu wakitesekea Gulf, na walienda na wakitesekea Saudi Arabia, na walienda na agency. Agency za Kenya zimelala, na mimi sitaogopa kusema hivi. Unapata wakati ambao agent amesafirisha msichana, anasahau na mambo ya huyo msichana wakati ambao huyo msichana ameingia kwa shida. Kuna kitu nitasema, kuna maagent wanafanya human trafficking. Kuna kitu ingine nitasema, kuna maagent wanaibia wa Kenya. Unapata mtu anasema ako na jobs za drivers, securities, baristas for men, na men mnajua lazima walipe commission. Wakati ambao mwanaume anasikia kuna kazi na ako na passport, na juu Kenya hakuna kazi, anaenda anaambia mzazi wake amuuzie shamba ama amchukulie loan aenda akatafute kazi. Anaenda anauziwa shamba, anapewa 150k ya commission, anaenda kwa huyo agent. Na ni agency zenye zinajulikana na zinafanya kazi kila siku. Anaenda anafanya kazi, yani anaenda kupelekwa kazi. Kumbe hiyo agent inaenda inadampu watu huko kwa street za Qatar na Dubai. Wanaume wengi wanatesekea kwa street za Dubai na Qatar, na walilipa commission, na yet they don't have any jobs. Wengine ni wale wenye wanaenda kuwekwa kwa bed space. Mtu umewekwa kwa bed space, haujui kama bed space inalipangwa, ulikuja na dege ya free, ulikuwa umepromisiwa kazi, ulilipa commission, lakini unapata vitu kwa ground ni vichenjanga. Guys, I want you to share this video, ifikie watu wengi. Na kama kutakuwa na uwezekano, guys, nataka mtu anaitwa Coach Patrico aitwe pia yeye apeane ushuhuda. Nataka pia Jackson 25, Coach Patrico ako Dubai, Jackson 254 TV ako Qatar. Kuna Susan Chialedi ako Saudi Arabia. Kuna kamati ya roho chafu ako Bahrain. Nataka na kuna Debra Nyachoka mwenye ako Kenya. Nataka watu waitwe waseme mashida yenye Wakenya wanapitia. Ni kwa nini Mr. President anasema Saudi Arabia kuna kazi, yet our Kenyans are suffering there? Yet
our Kenyans wanauliwa huko. Yet, our Kenyans are going there to work and they are not being paid. Unapata Mkenya amechapwa. Na tuko, we said we have video, we have evidence. Our Kenyans are suffering in Gulf countries, especially in Saudi Arabia, Lebanon, and Iraq. Our Kenyans are suffering. And if you guys, you will help us share this video. I said, kama maybe Mike Sonko ataskia hii video, ama Babu Owino, ama Musalia Mudavadi, ama Mr. President, let them call Kamatia Rochafu akiwa Bahrain. Let them go to, let them have a meeting with Coach Patrico akiwa Dubai. Let them have a meeting with Jackson 254 TV akiwa Qatar. Let them have a meeting with Debra Nyachoka akiwa Kenya. Let them have a meeting with Susan Chialedi akiwa Saudi Arabia. Let those people wasimamishwe watetee wa Kenya wenye wako Gulf. The other day tumeona wa Kenya wetu wenye wako deportation center. Mimi sitaogopa kusema, mkitaka kunimaliza mnimalize. Kenyan embassy in Saudi Arabia, they are totally sleeping. Kenyan embassy in Saudi Arabia, wenye wanafanya kazi huko, wako na connection hivi na madalala wa Kenya. They are the one wenye wanafanya wa Kenya wetu wateseke. And guys, I want to tell you today, kuna wale wa Kenya wetu wenye wanamaliza contract, na juu boss akuchukulia kada Mkenya igama, kitu inaitwa igama ni ID. Unapata huyo Mwarabu wakati ambao kadama wakati ambao Mkenya atamaliza contract yake, ataenda amtupanishe deportation center na amwache huko. Na inakuanga hivi guys, wakati ambao umemalizana na Mwarabu wako, wakati ambao umemaliza 2 years na ukaongezea hata siku moja hivi, hiyo ni kumaanisha nini yako, uhusiano wako na agent umeisha, kwa sababu contract inakuanga ya 2 years. Kumaanisha ile siku yenye ulitoka Kenya ndio siku yenye unapaswa kurudi Kenya wakati ambao umemaliza contract, la sio kesho yake. Lakini ukipitisha, ni kumaanisha ya kwamba hiyo nini yako, uhusiano wako na agent umeisha. So, kumaanisha hata huyo Mwarabu akikuua, hakuna kitu agent ataulizwa. Kama nadanganya, mseme hapo chini nadanganya. And I wish, kama wale wa Kenya wenye wanafanyiwa mabaya Saudi Arabia, kama wanaweza lipwa. Because some of them walienda Saudi Arabia wakiwa medically fit, physically fit, mentally fit. Lakini wanarudingi Kenya, mtu akiwa paralyzed. There are so many. Nimewaambia guys, mkitaka saini, ni wakusanye hapa, wote muwaone. I will do it for you wenye wako Kenya. Wakenya wetu wanauliwa Saudi Arabia. The other day muliona Steve Munyaho aliuliwa Saudi Arabia. Kwa sababu alikuwa tu na hasira kidogo akachapa Muyemen, Muyemen akakufa. Watu wa Yemen wakaitisha 150 million. We Kenyans, we were not able to raise the money. Na mnaona ile mambo yenye yanaendelea Kenya. So guys, this is the high time. I don't know makosa ni ya agent ama ni ya Mwarabu ama inakuanga ya Mkenya. But for this case, I stand with our Kenyans and I blame agents. Some of these rogue agencies, munajua wacha nisiseme, let me not ingililia. Lakini mimi nasikia vibaya wakati ambao Mr. President anaamka anasema Saudi Arabia ameitishwa wa Kenya 5,000. Lakini ukiangalia mshahara ni kidogo sana. Lakini ukiangalia Wakenya wanauliwa Saudi Arabia. Lakini ukiangalia Wakenya wanaenda huko, wanakuja huku na magonjwa.
Wakenya wanaendanga huko, mtu anakuja na kanza, si wadanganye juu ya climate hapo, juu ya hizo machakula tunakula, juu ya zile detergents zenye tunatumia. How I wish, I personally am not ready to go back to Saudi Arabia, but I wish Wakenya wenye wanaenda Gulf, kama ni mshahara, kama ikikuwa dogo, wanaweza pewa at least 1200. These agents, they can negotiate. Agents ndio wabaya, ndio huwa wanakazia wa Kenya. But guys, I wish kama Musalia Mudavadi anaweza tu kaa chini na afikirie hii mambo ya Wakenya kutesekea Saudi Arabia, Lebanon na Iraq. Kuna maagents wengine wanapeleka Wakenya Malaysia. Unapata Wakenya wameenda kudambiwa mahali kwa streets, wanatesekea huko. So, hiyo ndio ile kitu yenye nilikuwa nasema, Wakenya wetu mjua wanatesekea Saudi Arabia. Wakenya wanateseka sana Saudi Arabia. Na ni either wakufie huko, ama warudi Kenya wakiwa mentally tortured, ama wakiwa viwete, ama wakiwa wenda wazimu, na niko na video, niko na evidence, na mimi siogopi kitu. Na mimi nataka kukaa, nataka nikae tu na mtu mmoja, sana sana Musalia Mudavadi, ama Mike Sonko, ama Babu Owino, na au wasichana wenye wameathirika, wenye wako Kenya sasa, ni wakusanya wote, kila mtu aende na passport yake, aende na evidence yenye ako nayo, ajielezee. Guys, enough is enough. Enough is enough. We have to fight for our Kenyans. Guys, nilikuwa nimewa promise mimi nikifika Kenya nitasema mambo yote. Lakini guys, our Kenyans in Saudi Arabia, they are suffering because of Kenyan embassy in Saudi Arabia. Mumeona juzi live vile wako wengi deportation center. Lakini hawajawahi travel. Watu wanakufia huko. Kuna watu wako na connection za kuuza makidini. Kuna watu wako na connection ya mtu akizalia huko, wanamnyang'anya mtoto, wanauza mtoto. Waarabu wengine hawazangi. So wanawauzia hao watoto. Ama mtoto anabaki huko. Wanajifanya. Kuna wale wa Kenya wanaitwa madalala, wamekaa huko miaka 10 nenda rudi. Wale wanakaanga chini, kazi yao ni kukunywa shisha, masigarettes na mapombe na kuleta wanaume. Guys, nataka niwaambie cha ukweli. Au Wakenya wenye walienda huko na wakakemboi, wakakuwa madalala, wakaanza wanauzanga wasichana wetu. Unapatanga kidalala kiko hapo, kinakaa kimama, kinakaa tu hivyo. Kinakaa tu hivyo. Kinakaa hapo kwa nyumba, au ni watu wenye wamerent nyumba huko, wanalipanga. Unapata hao watu wanaita wasichana, wanawakemboisha wasichana, alafu wanawauzia wanaume, na wao ndio watakuwa wanachukua pesa. Wamefungia wasichana huko, tuko na clear evidence. Guys, we have evidence. Hizi vitu zimenisumbua akili sana, hizi vitu zimenisumbua akili sana, na I have to expose what is happening in Saudi Arabia. Kuna Wakenya tu kazi yao ni kuuza Wakenya wenzao. Kuna wale Wakenya wenye wakikemboi, kazi yao ni kwenda kuuza to river between huko. Kwa sababu saa zingine inafikanga wakati unapata hakuna job. Nataka kuambia serikali ya Kenya wajue, watoto wenye wanafanya kazi Saudi Arabia, kuna wenye walienda kuavya mimba huko. Unapata msichana ametoroka kwa nini? Msichana ametoroka kwa contract, juu alidanganywa, anaenda, anatafutiwa wanaume, anapachikwa mimba, na kipachikwa mimba, au madalala wanamwambia atoe hiyo mimba ama wamuue. Kuna Wakenya wenye wanauza huko CD na wanauza dawa za kutoa mimba. Mimi sidanganyi, I have an evidence. Unapata msichana ndio huyo ametolewa mimba. Hata nyinyi wa Kenya mnaonanga wa Kenya wenye wako huko walikemboi na wakadalala, wanaendanga vitu zinaitangwa istiraha. Wakienda hizo vitu zinaitwa istiraha, wanakunywa pombe, wanakunywa sigara, wanatupostia kwa mitandao. Mpaka wengine mnaonanga wakipigania wanaume huko Saudi Arabia. Mimi nayo sitanyamaza. Kama guys kukemboi ndio itakuwa option yako, afadhali urudi Kenya tu.
usijaribu kukemboi. Juu umeona best yako alikemboi na akaangukia. Pana ni kutumia pesa na kutumia akili. Ni either uende uze kariva between ama ukue dalala. Guys, wacheni nimalizie hapo, sina mengi. Na Mungu awabariki, Mungu awaonekanie wenye wako Gulf countries, Mungu awaonekanie so that you guys you can achieve your dreams, so that you guys you can, I don't know what to say. But guys, thank you so much. You can share this video to any one of those people I've mentioned, either Mike Songo, Babu Owino. You can unaweza kata kapati uende uko TikTok, uende uko Facebook, you tag them, at least we do something for these Kenyans. Yeah, so subscribe to my channel and bye bye, see you in the next video.